Sema naenda kuongezeka katika jina la Yesu. Sema naenda kuongezeka katika jina la Yesu. Sadaka ya aina yoyote ni ya kuongezeka. Haleluya. Tunamkaribisha Pastor Ima atupe neno kwa ufupi, alafu niwaekie mkono wa baraka uondoke ukashangilie nyumbani kwako kwa ajili ya mwaka mpya. Haleluya. Mungu akuinue sana na akubariki wewe uliyokuja siku ya leo. Karibu mchungaji, neno kwa ufupi tu. Tunaenda kusoma ile Isaya 62 mstari wa kwanza hadi mstari wa 9. Batanishe na sisi. Na watu ambao wakuwepo, kwenye mkesha nyosha mkono. Yes, ni wengi. Amen. Soma katika jina la Yesu. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako. Nao utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana, nao utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa. Maana kama vile kijana amuapo mwanamwali, ndivyo wana wako watakapo kuoa wewe. Na kama vile bwana harusi amfurahiavyo bibi harusi, ndivyo Mungu wako atakapo kufurahia wewe. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawata nyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya, mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula. Sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako ulioifanyia kazi, lakini walioivuna ndio watakaoila na kumhimidi Bwana, na walioichuma ndio watakaoinywa ndani ya nyua za patakatifu pangu. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Namshukuru mtumishi wa Mungu kwa hii nafasi, lakini zaidi sana namshukuru Mungu aliye hai. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Washindi, haleluya. Amen. Haleluya washindi. Amen. Tumeshinda kwa jina la Yesu. Amen. Kelele za shangwe kwa Bwana. Amen. Haleluya. Nitambulisha tu ushuhuda, wale ambao hawajaji jana wamepitwa sana, pole, lakini nahisi kwamba upako utakuwa umekufikia kwa sababu leo umekuja hapa. Amen. Lakini jana ukweli tumepokea, tumehamishwa utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine. Haleluya. Mimi mwenyewe hapa nilipo sasa niko utukufu mwingine kutokana na mkesha wa jana. Bwana asifiwe sana. Tumepokea kwa kiwango cha juu sana. Kwa nini? Kwa sababu wapo ambao sasa wamekwisha kufa. Nilikuwa najiuliza jana kwenye mkesha, wakati nabii anatuombea, wale waliokufa wao wametenda yapi mabaya kuliko mimi? Wamekufa, mimi naishi. Ni kipi ambacho wao wamefanya kibaya kusababisha wao wakafa, mimi naishi? Na kipi ambacho mimi nimefanya chema sana kinachosababisha mimi niishi? Bwana asifiwe. Huo ni muujiza wa kwanza ambao Bwana ameufanya jana kwenye mkesha. Tunahitaji tuje wote tumuinue Mungu na kumtukuza. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amen.
Namtukuza Mungu kwa ajili ya mkesha wa jana. Muujiza mkubwa niliopokea ni amani ya ajabu katika mkesha wa jana. Nguvu ya Mungu ilikufunika, uwepo wa ajabu ulikufunika na nguvu ya ajabu. Haleluya. Lakini kwa kuwa umekanyaga hapa leo, Jumapili ya leo, na imani na wewe utapokea katika jina la Yesu. Pigie Yesu kelele za shangwe. Haleluya. Sasa Roho Mtakatifu anisaidie na kusaidie wewe, dakika mbili tu, usikasirike, naomba unisikilize vizuri. Kwenye mkesha nimepata ufunuo mkubwa sana katika maombi, mkubwa sana. Amen. Kwenye mkesha wa kuama mwaka wa jana kuja mwaka huu, kuna kitu Roho Mungu amenifundisha sana. Amen. Naomba tu nikumegee kidogo, kitakusaidia ukinisikiliza vizuri. Bwana asifiwe. Amen. Ni hivi, wanadamu ambaye ni sisi wa Kristo tuliopo hapa, wanadamu yoyote ambaye anamwendea Mungu aliye hapa, sikilize vizuri, anaokoka mara mbili au ana pati mbili. Bwana asifiwe. Amegawanyika katika sehemu mbili. Umejua jana hiyo, na Mungu amenidhihirisha leo. Ana tabia ya asili na ana tabia mpya ambayo inatokana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Sasa nisikilize vizuri. Mungu aliye hai anahitaji moyo wako, anahitaji moyo wako. Amen. Ili atengeneze ibada au uhusiano, alafu apitishe vile vitu, zile tabia za kimungu. Amen. Sasa ili apitishe zile tabia za kimungu, lazima wewe zile tabia zako za asili ziharibike kabisa kabisa, zifutike kabisa, alafu Mungu aweke tabia ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Waangalie jirani yako vizuri, mwambie tabia zako za asili fanya juu chini, ziishe, zitoke ndani yako. Hata nikupe mfano, kabla hujaokoka ulikuwa na tabia ya hasira na kukasirika, si ndio? Hiyo ni kanuni, ni tabia ya asili uliyokuwa nayo. Yesu anapambana na Mafarisayo, amewaletea ufalme. Sasa Mafarisayo wana tabia ya asili. Bwana asifiwe. Wana tabia ya nini? Ya asili. Yesu anajaribu kuambia, anajaribu kutumia nguvu sana, lakini wao wakakataa, wakang'ang'ania ile tabia yao ya asili, ikasababisha wakaangamia, hawakurithi ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Kumbe tabia za asili zinasababisha mtu asiurithi ufalme wa Mungu. Biblia inasema Mungu hata nyamaza hata atakapoweka imara Yerusalemu. Sisi ndio Yerusalemu ambayo Mungu anataka kutuweka imara, anataka afukuze magonjwa, laana, umaskini na kila nguvu ya uharibifu. Bwana asifiwe. Sisi kwanza. Sasa sikiliza, ukiwa na tabia ya asili ambayo haujaivunja, haujaiondoa, inazuia uhusiano wako na Mungu. Mtu mmoja akaniambia, nikijikuta nimefanya hili kosa naumia sana, lakini nimeshindwa kuliacha, kila siku nalifanya. Nikajiuliza swali moja, kwa nini? Ameokoka sawa, lakini tabia ya asili ipo. Mwangalie jirani yako, mwambie ifukuze tabia ya asili. Mwambie ifukuze tabia ya asili. Haleluya. Umeokoka unafanya benki, lakini tabia ya wizi bado inakufuata. Ghafla unafukuzwa kazi. Kwa nini? Umeokoka, lakini tabia ya asili inakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa sikiliza, ukaribishe utu upya ambaye ni Yesu Kristo Bwana, si ndio? Ili akuweke imara. Kumbuka usalama wa Kristo sio katika mali alizo nazo. Kumbuka usalama wa mtu yeyote, mwanadamu yeyote, sio katika mafanikio yale ambayo yeye anayatafuta. Hapana. Mafanikio ni katika neema ya Mungu ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikawa na hela, nikawa tajiri kabisa, lakini baada ya kuna nikafa.
zile mali isinisaidie kitu chochote. Umeona eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie tabia ya asili ife ndani yako. Mwangalie kwa nguvu, mwambie tabia ya asili ife ndani yako. Mwambie kwa jina la Yesu, tabia ya asili ife ndani yako. Haleluya. Gonga hiyo kichwa, mwambie tabia ya asili ife ndani yako. Tabia ya asili ni sawa na ukurutu. Unaoga vizuri kutoka kuna mahali umeacha ukurutu. Halo, mwambie jirani yako kuanzia sasa, tabia ya asili ife ndani yako. Unajua nilikuwa najitafakari mimi mwenyewe kama ima, kama mtumishi. Bwana asifiwe. Vile ambapo mimi na reso ani naishi katika maisha ya Kikristo. Sisi tunaishi katika dhiki, majaribu mengi ambayo sisi tunakutana nayo. Kwa vile tuko duniani hatuwezi tukakwepa majaribu. Mabeja yanako hauwezi kukwepa majaribu kwa sababu tuko duniani. Labda tuende mbinguni. Kwa nafundisha siku moja, nikamwambia watumishi, kikwazo kitatokea tu, hata ukijitahidi kuwa mtakatifu vipi, utakuja kanisani, wewe upende mtu anayepaka waja mwekundu kuanzia hapa.